Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya Simba Sport Club, kwa kile ambacho kimeweza kutangazwa kwa siku ya leo kuhusiana na yale yote makubwa ambayo yanaendelea katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Unafahamu ya kwamba klabu ya Simba kwa sasa akili nguvu zote wamewekeza katika kombe la shirikisho barani Afrika, huko akiwa na matumaini ya kwenda kuipindua meza pale Zanzibar mbele ya RC Berkane, mchezo ambao ni mgumu kwelikweli kwa sababu Berkane tayari wana mtaji wa mabao 2-0. Sasa kuna taarifa sio njema ambayo uko Zanzibar, ambayo mimi nimekusogezea hapa. Utakwenda kujua kila kitu ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Ni yapi hayo? Ni kama ifuatavyo, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Star Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Star Media. Karibu tuweze kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka si wengine bali unazungumzia hawa ni Simba Sport Club. Bana, klabu ya Simba Sport Club unafahamu ya kwamba mchezo wake ulihamishiwa kule Zanzibar mara baada ya mapambano makali dhidi ya kafu juu ya klabu ya Simba kutaka kucheza mchezo wake mbele ya mashabiki 60,000 wakiwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mambo yakashindikana, hivyo kafu wakaendelea kushikilia msimamo wao wakisema ya kwamba fainali itapigwa Amani Complex Zanzibar, kwa kile ambacho kila mmoja alikwenda kushuhudia kilichoweza kutangazwa na shirikisho la soka barani Afrika. Sasa kwa kile ambacho kinachoendelea, unafahamu ya kwamba katika mchezo wa kwanza klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ilipoteza kwa jumla ya mabao, hapa nazungumzia yalikuwa ni 2 ambao waliweza kufungwa na Berkane. Sasa Simba wamebainisha kuwa wapo tayari kwa mchezo wa pili wa fainali dhidi ya Berkane licha ya kupoteza kwenye mchezo wa fainali ya kwanza wakiwa nchini Morocco. Ikumbukwe kwamba Mei 17, 2025 kwenye mchezo wa hatua ya fainali ya kwanza, baada ya dakika 90 ubao ulisoma RC Berkane 2 Simba 0. Mchezo wa pili unatarajiwa kuchezwa Mei 25 Jumapili uwanja wa New Amani Complex Zanzibar. RC Berkane wametanguliza mguu mmoja kwenye hesabu za kutoa taji hilo kutokana na ushindi ambao waliupata wakiwa nyumbani kwa mabao 2 waliofunga kupitia kwa Mamadou Kamara dakika ya 8 na Osman Lamilu dakika ya 15. Beki wa Simba Shomari Kapombe, ambaye alianza kikosi cha kwanza kwenye mchezo wa ugenini na alifanya kazi kubwa katika kutimiza majukumu yake eneo la ulinzi ambalo lilikuwa kwenye wakati mgumu kutokana na safu ya ushambuliaji ya RC Berkane kuwa na kasi kwenye kutafuta matokeo chanya. Hatujapata matokeo mazuri ugenini, hilo lipo wazi, ila tupo tayari kuelekea kwenye mchezo wetu wa pili tukiwa nyumbani. Kikubwa ni kupata matokeo mazuri, hilo linawezekana na wachezaji tupo tayari. Simba ili itwae taji la kombe la shirikisho Afrika kwenye mchezo wa nyumbani unaotarajiwa kuchezwa Mei 25, lazima wapate ushindi wa mabao 3 na wapambane safu ya ulinzi isiruhusu bao la aina yoyote katika mchezo huo, kwa sababu wakitoka katika mashambulizi wakitoka katika mchezo huo, hapa nazungumzia klabu ya Simba ikafungwa bao 1 ikaenda katika aggregate zikawa ni 3-3, basi wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wameweza kutoka katika mashindano ama kupoteza taji hilo kutokana na aggregate. Lakini Simba ikitoka ikiwa 3-0 basi bila shaka mambo yanakuwa ni mazuri kwa upande wao. Lakini katika taarifa nyingine ambayo pengine nimekusogezea hapa ni kuhusiana na uenda majeraha walioyapata. Hapa nazungumzia
Kibu Denis na Abdulrazak Hamza huenda wakakosekana katika mchezo huo kutokana na majeraha ambayo waliweza kuyapata, hususan beki Abdulrazak Hamza ambaye alichezeshwa akiwa na majeraha. Hivyo basi unaelezwa kwamba huenda akawa sio sehemu ya mchezo huo, na nafasi yake ukachukuliwa na Chemalon Fondo ambaye pia amerejea kutoka majeraha, lakini hajapata wakati wa kuanza mechi nyingi ama kucheza mechi nyingi. Hivyo basi mwalimu ana kazi kubwa kuweza kumjenga hapa kisaikolojia Chemalon, kwa sababu unajua mchezaji anapotoka majeraha huwa mara nyingi anacheza kwa hofu kutokana na kutokurudi kwenye majeraha tena ambayo pengine yanaweza kumfanya kakaa nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo Simba huenda kukosa huduma ya Abdulrazak Hamza na Kibu Denis katika upande wa pembeni. Kwa hiyo hilo tutegemee pengine mwalimu kocha Fadlu Davis atakuwa akiendelea kupanga hesabu zake vyema kabisa. Lakini katika taarifa nyingine inaelezwa kwamba ukiachana na issue ya Balkane, kumekuwepo na issue ya hapa nazungumzia mkataba wa Elie Mpanzu ambao umeweza kuleta utata mwingi. Watu wengine wakisema ya kwamba Elie Mpanzu anaelekea zake pale kwenye klabu ya soka ya Young Africans kutokana na yale ambayo yanayoendelea, kwamba alisaini mkataba wa miezi 6 tu na kikosi cha Simba. Sasa winga wa Simba ambaye ni chaguo la kwanza ndani ya kikosi hicho kinachotarajiwa kucheza mchezo wa hatua ya fainali dhidi ya Balkane tarehe 25/2025 anatajwa kuwa kwenye rada ya Yanga kutokana na taarifa kueleza kuwa yupo hapo kwa mkopo. Baada ya taarifa hizo kuenea, uongozi wa Simba umebainisha kuwa hakuna ukweli kuhusu jambo hilo, kwa kuwa mchezaji huyo bado ana mkataba na timu hiyo. Mpanzu kwenye mechi za ligi na anga za kimataifa amekuwa na kwenye mwendo mzuri, jambo ambalo limeongeza thamani yake katika kikosi cha kwanza na kuwapa wapinzani wao ugumu wa kutafuta matokeo. Ahmed Ally, meneja wa habari ya Simba, amesema kuwa wanatambua yote ambayo yanaendelea kutokana baadhi ya timu kufuatilia kupata saini ya Elie Mpanzu. Wanahangaika, ninaona na ninajua kwamba watashindwa kupata kile ambacho wanahitaji. Mchezaji Mpanzu ni mali ya Simba na ana mkataba na timu hiyo. Waache wahangaike kwa namna yote ile. Kazi yetu kuwapa burudani mashabiki, na wale ambao wanahitaji kupata saini yake watahangaika bila mafanikio, kwa kuwa mchezaji ni mali yetu, ana mkataba wa miaka 2 wa kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa wale ambao walikuwa wakiweza kufikiria kwamba Mpanzu amekula kandarasi ya miezi 6 tu na kikosi cha Simba, taarifa ni kwamba haipo hivyo. Kwa hiyo Mpanzu ataendelea kuweza kusumbua akiwa na jezi yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu bado ana mkataba wa mwaka 1 na miezi 6 ambao bado unapumua huko vizuri kabisa. Kwa hiyo bado ataendelea